kilichomfanya Bwana wetu Yesu Kristo aache alama katika kizazi chake na kizazi chetu leo, bado tunaimba sifa zake na bado tunamfurahia, sio kwa sababu alikuwa tu mwana wa Mungu. Ni kwa sababu alipozaliwa hapa duniani nyota yake iliangaza. Nikuhakikishia leo kuna watu wengi wamezaliwa dunia hii lakini nyota zao hazijawahi kuangaza. Na ninajua kabisa 100% ya kwamba kuna watu wananisikiliza jioni ya leo ambao kama nyota zao hazijawahi kuangaza. Na adui hajapenda nyota zao ziangaze, maana anajua madhara watakayosababisha katika ufalme wake. Lakini nakuja kwa jina la Bwana, ninakuja kwa neno la Bwana ya kwamba nyota waliozuiwa kuangaza lazima waangaze. Ninatabiri lazima waangaze. Nasema lazima waangaze. Mapepo yapende spende lazima waangaze. Yesu aliangaza. Kwa nini usiangaze? Kwa sababu wana wa Mungu, kuna giza duniani. Kuna giza kwenye koo na familia tunamotoka. Kuna giza kwenye jamii iliyotuzunguka. Kuna giza hata namna tulivyolelewa. Kuna vitu adui hakuturuhusu tuvijue wala tuvione. Na ndio sababu mara nyingi unaweza kuzaliwa na ukafa bila kuangaza, maana kuna giza dunia hii ambalo lina uwezo wa kuzima taa ya mtu isiyomkana. Ndio maana Yesu alipokuja katika Yohana sura ya 1 ule mstari wa 4, maandiko yanasema katika Yohana sura ya 1, anasema ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hebu nikuonyeshe nuru hii. Mstari unaofuata, maandiko yanasema mstari wa 5, anasema nayo nuru hung'aa gizani, wala giza halikuiweza. Oh maligada yagada, wala giza halikuiweza. Lile giza la ukoo ninaotoka, lile giza la taifa la Tanzania, lile giza la taifa la Kenya, lile giza la Afrika halitazuia nyota yako kuangaza. Nasema halitazuia nyota yako kuangaza. Anasema hiyo nuru hung'aa gizani, wala giza kuraba shinda laba. Maana kuna nyota ambazo giza liliziweza, lakini nyota hii maandiko yanasema nuru hii nyota giza alikuiweza. Katika Yohana sura ya 8 ule mstari wa 12, Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, anasema Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Atakuwa nuru ya uzima. Yesu alijitambua, kuna mtu atajitambua. Yesu alijitambua, kuna mtu alijitambua. Yesu anatuonyesha yeye alikuja kama kielelezo cha mwanadamu aliyekombolewa. Kama alivyosema mimi ni nuru ya ulimwengu, kuna mwanadamu aliyekombolewa anatakana kumfuata Yesu na kusema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya Tanzania, mimi ni nuru ya ukoo wetu, mimi ni nuru ya Afrika. I prophesy nuru yako itainuka leo katika jina la Yesu.